Kitana taarifa yake Sheila Chalanga, tunazamia masuala ya afya ambapo baada ya madaktari wahitimu kufanya maandamano ya siku mbili nje ya Wizara ya Afya wakidai kuajiriwa mara moja na kupewa malipo ya haki, Wizara ya Afya imependekeza njia kadhaa za kusuluhisha tatizo hilo, lakini madaktari wamekataa huku mawasiliano yakiwa yamekwama na vikwazo vya bajeti vikikaribia. Mustakabali wa madaktari wahitimu takriban 3,760 wanaosubiri kuajiriwa bado haujulikani. Anodida na ripoti kamili. Hali ilikuwa hivi katika ofisi za Wizara ya Afya siku ya Jumatano. Biashara inaendelea kama kawaida na utulivu umerejea kufuatia kusimamishwa kwa vuguvugu la Occupy MOH linaloongozwa na kizazi cha Gen Z. Kwa siku mbili mfululizo, madaktari wahitimu walipiga kambi nje ofisi za Wizara ya Afya mchana na usiku, wakiomba kuajiriwa mara moja na kulipwa mshahara kulingana na mpango wao wa hapo awali. All interns must be posted today. All with payments as by the CBA 2017. Hata hivyo, kulingana na wizara, suluhu ni tatu tu: kuwalipa madaktari wahitimu shilingi 70,000 kama ilivyokadiriwa na tume ya mishahara na marupurupu SRC kila mwezi, kusubiri mwelekeo wa mahakama tarehe 26 Septemba mwaka huu, na kutumia fedha zilizotengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025 na kuajiri madaktari wahitimu kulingana na viwango vya mkataba wa makubaliano katika makundi, jambo ambalo madaktari hawa wamekataa. We cannot leave anyone behind. There's no way you can post 552 people and then you don't give clear timelines on when you'll post the rest. So we requested that if at all it is posting, let them post everyone as per the CBA terms and then they pay up to the period that the money ends. Kulingana na Wizara ya Afya, angalau wafanyikazi 552 wataajiriwa mara moja huku wengine wakiendelea kusubiri. Muungano wa KMPDU ulikuwa umeomba mshahara wa kila mwezi wa shilingi 206,400 kwa madaktari wahitimu. Hata hivyo, kulingana na Waziri wa Afya, hili haliwezekani kwa ajili ya kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na licha ya changamoto za mawasiliano zinazoendelea kati ya wizara na muungano wa KMPDU, swali linabaki kuwa moja: je, kuna matumaini? We don't know the progress today. And partly from the meetings, from the engagement I was having upstairs, was that it's impossible to have progress on this engagement if we are both demonstrate. Kufikia leo, madaktari wahitimu takriban 3,760 wanasubiri kuajiriwa katika vitengo mbalimbali kwa jumla ya bajeti ya shilingi bilioni 4.8. Wizara ilipokea mgao wa shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya mafunzo katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025. Tangu Januari mwaka 2023, wahitimu 4,156 wameajiriwa katika vitengo sita, wakiwemo madaktari 1,735, maafisa wa matibabu 1,214, wanafamasia 496 na madaktari wa meno 25. Ann Odida, TV40.